this Friday. First come, first serve. First come, first serve. Amen. Hallelujah. Amen. Na kwa sababu watu watatoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Watu watatoka mbali. Amen. Tutakuwa na morning glory hapa. Hallelujah. Morning glory kwa sababu ya watu. Wanatoka mbali. Tutakuwa na morning glory. On Friday tutakuwa na morning glory. Saa 12 tutakuwa na morning glory. Amen. Saa 1 ibada ya prophetic screening. Amen. Eh? Prophetic service. 101. Prophetic screening in answer. First come, first serve. Saturday pia, first come, first serve. Mwenye wanatoka Mombasa, first come, first serve. Mwenye wanatoka Nairobi, first come, first serve. Mwenye wanatoka kijijini kule na hivi nafasi ya Nyeri, nafasi ya Western Kenya, nafasi ya wenye wanasikia hii TV inaenda mpaka Dar es Salaam. Na ingia mpaka Uganda Malaba. First come, first serve. Asa wakini wakikuja saa 12 hiyo ni saa. We are going to minister. And we are going to have prophetic anointing. 101. First come, first serve. First come, first serve. That is this Saturday and this Friday. Praise the Lord. And Sunday, we are culminating it with a very big anointing. It is going to be called the Lion of the Tribe of Judah. The Lion of the Tribe of Judah. Impartation service. Amen. The Lion of the Tribe of Judah impartation service. Sunday. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.